Karibu sana kwenye channel yangu. Asante sana kwa kuchagua kuwatch hii channel. So leo nataka kuwaeleza jinsi ya kuandaa vyakula vitamu. These are vegetables. Vyakula vya mboga pale nyumbani vyenye bei nafuu na vitakusaidia sana kuzingatia your weight, uzito wako. Hasa unavyoona hapa. Nina pilipili hoho zenye rangi tofauti, kuna yellow, red, kuna green peas, kuna kitunguu saumu, kuna keroti, nimezikata hivi, jinsi unavyoona. Sasa nishaandaa kila kitu, na ninayo limau, ambayo nitanyunyizia baada ya chakula kuwa tayari. Kuna tangawizi, hapa nimekatakata, haya, kitunguu changu. Kumbuka nimekata kwenye cha size kubwa hivi ili huo utamu usipotee. Nikaweka tangawizi, nikaweka keroti zangu, nikaengelea, nikaweka hoho ya green ya kijani kibichi, nikaweka hoho nyekundu. Haya, utachanganya pole pole na kumbuka unafaa kupika kwenye moto wa chini because what you are just simply doing is steaming these vegetables. Utazidi kuongeza moja baada ya nyingine. Halafu utaongeza hizo green peas zilizokwishapikwa zikaiva. Utachanganya pole pole. Chakula chetu ki tayari. Na karibu tule. Njoo tusave. Usisahau kusubscribe kama umeipenda hii video. Asante sana.